Asante. Dio mambo mengi yanaweza kutokea wakati wa kujifungua. Daktari Rukia, asante kwa kusisitiza haya. Kuhudhuria kliniki za wajawazito juu ya nafiti zote. Kwa nini ya sana upande wa crowd? Okay. Unaona? Kwa sababu kuna tetema. Karibia mic, karibia mic. Hapo. Karibia mic. Kuhudhuria? Afya ya mama, mtoto aliyetumbo, mtoto wangu alikuwa anapewa nyongeza za IFAS na chanjo muhimu kweli kabisa. Na pia kuna huduma mingi kuhusu nyingi. Jawapo ikiwemo ni ile ya kujikinga kutoka kwa pepo. Bune. Pia hayo mafunzo ya mlo yanafaa ku Naona kama watu wote wamefika kwenye kikao. Hadi utapata kiti cha kukalia kweli huko. Karibu mama amani. Kwa hivyo na huyu ukalie. Asante. Hip hip. Hure! Hip hip. Hure! Karibu sana mama amani. Asante. Tulikuwa tunakungoja ndio tuanze kikao chetu cha Tumaini rasmi. Karibu. Mama amani, si uchukue hiki kiti changu. Mimi nitasimama. Asante kwa kuningoja. Asante. Haya, asante sana mama amani, umefanya vizuri sana kujiandaa. Kuhudhuria mkutano huu. Asante. Na naona uko karibu kujifungua. Aliko karibu. Wajua, masuala ya vikao hivi ni yetu sote. Lazima tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja. Leo nimekuja na mgeni muhimu. Daktari wetu Dr. Rukia. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu muhimu wa mama wajawazito kuhudhuria kliniki na kujifungulia hospitalini. Haswa wakati huu wa ukame. Kuna mambo imekuwa nikiona yameanza kunitia wasiwasi. Komanda, umeona vile kumekauka? Hakuna hata chakula shambani, hakuna maji, lazima tutembee mbali sana. Hata kuenda kliniki ya wajawazito hakuna wakati. Naelewa. Najua hali imekuwa ngumu sana. Na mnajua ni kina nani wanaathiriwa sana na majanga kama haya? Sana sana kina mama na watoto. Kweli. Ndio maana leo niliamua nimwalike huyu daktari hapa atueleze umuhimu wa kliniki za wajawazito na kujifungulia hospitalini. Karibu daktari. Licha ya hali za anga, lazima tueleze zaidi. Karibu. Asante sana komanda. Asanteni sana. Sasa mama amani, ningependa kukuhimiza ni muhimu uendelee kuhudhuria kliniki za wajawazito. Punde tu mama anapogundua anatarajia mtoto, anafaa kuanza kuhudhuria kliniki za wajawazito. Na ahakikishe anaenda angalau mara 4 katika kipindi chote cha ujauzito. Kwenda kliniki za wajawazito zina faida gani? Na kuna kazi nyingi sana wamama wanaweza fanya huku nyumbani. Kuhudhuria kliniki huwapa wahudumu wa afya nafasi ya kukagua afya ya mama na mtoto aliye tumboni. Na pia kuna huduma mingi muhimu zinapeanwa huko. Nakumbuka mama watoto alikuwa anapewa nyongeza za IFAS na chanjo muhimu, mojawapo ikiwemo ile ya kukinga pepo punda. Tetanus. Sasa nimeelewa. Huduma huko kwenye kliniki za wajawazito ni mingi. Kuna kupeana neti zilizotibiwa kujikinga mbu wa malaria kwa wale wanaoishi maeneo yenye malaria. Hiyo nilipata na sikulipishwa chochote. Kabisa. Pia wajawazito hushauriwa mambo mbalimbali kama vile jinsi ya kupata lishe bora kwa mama na mtoto. Hayo mafunzo yote ya mlo yanafaa kupewa kwetu sote. Jani ya kila mtu. Mafunzo muhimu sana hayo. Ndio maana pia akina baba wanafaa kuandamana kwenye kliniki za wajawazito na wanawake wao. Kama huyu hapa anataka waende pamoja. Pia huwa inatupea motisha kupelekwa kliniki. Kabisa. Makofi. Bali na kuhudhuria kliniki, wazazi wanafaa kufanya mipango mapema ili mtoto azaliwe hospitalini chini ya utunzi ya wakunga walio na utaalamu. Hapo ni ukweli kabisa. Mimba yangu ya mwisho, mtoto alizaliwa akiwa na shida za kupumua, lakini madaktari walimuokoa. Na leo si mnaona vile Amina yuko na afya. Asanteni sana. Karibu. Ndio maana mambo mengi yanaweza tokea wakati wa kujifungua, maisha ya mama na mtoto yakawa kwenye hatari. Ndio maana kujifungulia hospitalini ni muhimu. Kweli kabisa, Daktari Rukia.
Mara tu mama anapogundua kuwa yeye ni mjamzito, anapaswa kuanza kuhudhuria kliniki za wajawazito na hakikishe amehudhuria kliniki kwa angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito. Pia mjamzito anashauriwa kujifungulia hospitalini chini ya utunzi wa wakunga walio na utaalamu ili kulinda afya na maisha ya mama na mtoto. Nao akina baba wanahimizwa kuwapa motisha wapenzi wao wajawazito kwa kuandamana nao kwenye kliniki na kuwasaidia na mipango ya kujifungulia hospitalini. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia ushirikiano na UNICEF na shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.